Hii ndiyo jubilei ya miaka 50 ya maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF au Sabasaba. Hapa nipo kwenye banda la ushirikiano kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma yani PSSF pamoja na NSSF. Wako katika maonyesho haya mwaka huu, na kwa sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Wao wamekuwa na mrejesho chanya kuhusiana na huduma zinazotolewa. Huduma kubwa ni ya hii PSSF Kiganjani, wanaendelea kunufaika nayo, lakini wana maoni mengine mbalimbali namna ambavyo wamepewa huduma zinazotokana na mfuko wao. Wamekuwa na mitazamo tofauti. Hawa hapa. Kwa jina mimi naitwa ndugu John Kaula Mauto, ni mwanachama wa mfuko wa PSSF. Kazi yangu ni mwalimu, nipo manispaa ya Temeke na hudumu katika kazi zangu katika manispaa ya Temeke. Ndio nimefika leo katika jengo hili hapa Sabasaba kwa ajili ya kufuatilia huduma mbalimbali za tolewa na mfuko, hasa kwa ajili ya kuja kuona michango yangu inakwendaje ya kiutumishi. Bahati nzuri nimefika, nimekutana na wahudumu wana ueledi wa kutosha kabisa, wamenihudumia vizuri kwa muda mfupi. Nimeweza kuona michango yangu, ama kwa hakika michango yangu inakwenda vizuri, sina gap hata moja, kwa hiyo nashukuru. Lakini pia nimeweza kuunganishwa na huduma ya kidigitali ambapo sasa nikiwa nyumbani ama kazini naweza nikawa nafuatilia mwenyewe kupitia simu yangu ya mkononi kuona michango yangu inakwendaje. Huduma ni nzuri na nawashauri watumishi wenzangu wapate nafasi kabla maonesho hayajafungwa waje kuona hatima ya michango yao inakwendaje. Huduma ni nzuri, watumishi weledi, wana ukarimu wa kutosha, lakini pia wapo kwa wakati sana. Bila shaka. Na kwa hiyo wanakamilisha ile neno lao kwamba tunalipa jana. Kabisa, bila matatizo yote. Leo kesho pamoja. Neno lako la mwisho sasa kwa ujumla. Mimi kwa kweli nashukuru sana, waendelee kutupa huduma vizuri, lakini pia wakipata nafasi waweze kupata maoni ya watumishi mbalimbali ili waweze kusikia nini bado kinawasumbua katika maeneo fulani, waweze kuboresha ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Mfano unashauri nini? Mimi ningeshauri tu kwamba the way huduma zilivyo hisi vizuri, basi ziboreshwe, na ikibidi pia wafike na kule katika maeneo ambapo watu wanafanyia kazi. Sasa maeneo ya vijijini kule, nafikiri huduma kama hiyo hawezi kupata kama sisi vijijini. Kwa ni vizuri pia wakaweza kuwafikia watu wa namna hiyo ili kuweza kutatua vitu zao. Asante sana. Shukrani sana. Tunaendelea kupata ushuhuda mbalimbali wa baadhi ya wanachama wa mfuko huu wa PSSF leo kesho pamoja na tunalipa jana sisi. Hem, twende tena tuone kuna kona nyingine hapa. Kwa majina naitwa Levina Mfoi, ni mwajiriwa wa TAMISEMI, ni mwanachama wa PSSF. Leo nimekuja hapa kwenye banda lao la Sabasaba. Nilikuwa na changamoto ya registration kwenye PSSF portal na PSSF Kiganjani. Details zilikuwa zinakataa. Kwa hiyo wamenisaidia, wamenirekebishia kwenye system na nimefanikiwa ndani ya muda mfupi kabisa. Nimepokelewa vizuri, customer care ni nzuri. Sasa hivi naweza kuview michango yangu muda wowote na wakati wowote. Sio lazima niende ofisini tena. Asanteni. Nini kinakufurahisha zaidi baada ya kufika hapa? Kilichonifurahisha ni mapokeo na huduma anazotoa. Huduma ni nyepesi na kwa haraka, na customer care au mapokeo ni mazuri. Neno lako la mwisho kabisa kutokana na huduma ambazo zinapatikana hapa? Neno langu la mwisho ni kwamba kupitia mfumo ulioboreshwa huu wa PSSF portal au Kiganjani app inasaidia sana, yani mambo mengi yamerahisishwa. Sio lazima ufike ofisini ukiwa na shida za kimichango wa mfuko wa jamii. Wewe mwenyewe kwa kupitia simu janja yako una uwezo wa kuaccess, ukaona michango kama kuna changamoto, ukaitambua mapema. Sio lazima ukapange foleni ofisini kama zamani. Wakati ukipata maoni na mrejesho kutoka kwa baadhi ya wanachama wa mfuko huu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma yani PSSF kwenye banda lao ambalo linashiriki hapa, tumeona nafasi hii tutakuwa hatujaitendea haki kwa wanachama hawa, kwani miongoni mwao ametembelea banda hili Profesa Herbert Kambala. Yeye ni mratibu wa kituo cha mafunzo ya watu na utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Ametembelea hapa banda hili la PSSF na kujionea huduma zinazotolewa hapa. Nianze kwa kumpongeza kwanza Profesa, hongera kwa kufika hapa. Asante sana. Nashukuru sana. Na baada ya kufika pengine umepokewaje? Kwa kweli nashukuru sana, mapokezi ni mazuri, na in fact leo ni mara ya pili. Nishakuja wiki iliyopita siku ya Ijumaa na nikapitishwa kwenye mfumo namna ya kujisajili
na namna ya kuona mafao yako yote kuanzia ulipoajiriwa mpaka mwezi huu. Yaani angalau unaweza ukaona mchango wa mwajiriwa na mchango wako na salari yako unayoipata, ile basic salary. Kwa hiyo mimi nimeipenda sana hii kwa sababu inanipa picha halisi ya namna gani mfuko wetu huu unafanya kazi. Na hata leo nimekuja na wafanyakazi wengine wanne, nikasema twendeni pale na nyie myaone haya mambo, usio kuyasikia. Ningeweza kuambia watu watumie tu ile poto wajirejiste, lakini nasema ni wanapata elimu zaidi. Kwa mfano nilipopitishwa pale, mimi nikakutana na kitu kinaitwa abnormal salary. Maana yake ni mshahara zaidi ya ule ambao napewaga. Kwa hiyo nao ina maana yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi siwezi nikaelewa ni nini, lakini kaelimishwa kwamba mwajiri wako anajua, kwa sababu ndio anatujalia. Kwa hiyo hapo tukaweka madai kwamba hiki ni nini, watoe elimu kwa watu wa mfuko, na mimi mwenyewe nitaona baadaye mabadiliko yatakayotokea mle. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, kwa sababu wanasema mahali palipo na moyo wa mtu hazina yake pale. Kwa maana yake ni kwamba yani watu hapa hauwatumi, wanakuja wenyewe. Nataka kuona hazina, especially kama umeajiriwa, na tumekuwa watu wamekiwa na shida mbalimbali, changamoto mbalimbali za mifuko wakati kustaafu, lakini inatupa nafasi ya kupata elimu kabla ya kupewa mafao yako yamekwendaje na utaratibu unakwendaje. Na kwa kweli wafanyakazi ni wazuri sana, watu wa IT wako wazuri, viongozi wako wazuri, wanaelimisha vizuri kabisa, na hata baada ya hapo wanakukaribisha uende ofisini kwao kwa huduma zaidi. Kwa mfano kama mimi natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naambia kwamba ofisi zangu ziko Kinondoni na nimeelekezwa iko mahali gani, kitu ambacho sikifahamu mimi na upeo wangu wote profesa, nilikuwa sijui ofisi ziko wapi, nasubiria tu kutokea ndio nianze kurupuka. Ushauri wako wa mwisho sasa, maana hii ndio Sabasaba wanasema ni Golden Jubilee. Mimi ushauri wangu ni kwamba watu waje, hata kama sio hapa, waje kwenye ofisi zenu, wapewe elimu iliyo sahihi kuliko kusikia tu yale kwa pembeni au hearsay kwamba watu wanasema hivi, mafao yakiwa hivi hautalipwa, yakiwa hivi hautalipwa. Watu waje ofisini kwenu kabla ya kustaafu. Kana nyingine watu waige jinsi mnavyofanya huduma. Mimi naona huduma yenu nyewe mnafanya kwa kujali wahudumiwa zaidi kuliko nyie, kwa sababu kila wakati meza imejaa watu, kila wakati mnashirikiana, maiti wanashirikiana, viongozi wanashirikiana kutatua. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuiga kwa kweli kwa watumishi wote. Asante sana. Hatuwezi kutoka hivi hivi katika banda hili la PSSF kwa kuwa banda hili hii leo limehudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa huduma za sheria Hilda Mkuna. Amefika hapa, na baada ya kufika tu katika banda hili amefika kwenye meza ya watoa huduma. Kama mnavyotazama, anatoa baadhi ya taarifa na elimu muhimu na masuala muhimu kuhusiana na mfuko kama unavyoweza kutazama hapa. Na baada ya kutoka hapa sasa tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Waajiri kuleta michango kwa ya wafanyakazi wao sio hisani, ni wajibu wa kisheria ambayo inatuongozwa na sheria ya PSSF Act namba 2/2018. Kifungu cha 26 kinasema kwamba waajiri wanatakiwa walete michango ya wafanyakazi wao ndani ya siku 10, na wanavokosea kufanya hivyo kuna adhabu ambazo zimejielekeza kwenye kifungu cha 27 na 49, ambapo moja ya hizo adhabu ni kulipishwa fine ambao ni milioni 5 au riba ambayo inatokea kila baada ya siku 1 inaongezeka, au kifungo cha miezi 12 au mwaka mmoja. PSSF tunalipa jana, na maana ya hiyo kama taarifa zote zinaletwa na zimekamilika, mstaafu anaweza akalipwa siku ile ile ambayo anastaafu. Tuambie mmefanikiwaje mpaka sasa basi kwenye kurugenzi yako? Mafanikio kwenye kurugenzi yangu ni makubwa. Kesi nyingi ambazo zilikuwa zinahusiana na contributions zimeweza kufanikiwa na tumeshinda. Ningependa kuasisitiza waajiri walete mshangao kwa wakati ili tuweze kuwalipa wastaafu wetu kwa wakati, waweze kufurahia kustaafu kwao, na hii watakuwa wameweza comply na sheria ambayo inatuelekeza tuweze kutii sheria bila shoti. Tathmini fupi hiyo baada ya kuwa ametembelea banda la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF, mkurugenzi wa huduma za sheria wa mfuko huu Hilda Mkuna ameelezea namna ambavyo wanalipa jana, lakini pia ameelezea wajibu wa mwajiri kuhakikisha kwamba
michango inafikishwa kwa wakati. Nikushukuru madam, asante. Asante pia. Tupo bado katika ndani ya Sabasaba, kwa sasa usiondoki.